Ladies and gentlemen, this is the Ivana TV. So, guys, yesterday we lost Iranian president. He is Ibrahim Rais, the Iranian president. And I didn't want to talk about it, guys. But this one, it has forced me. Guys, you see this picture here. The only surviving man in this picture is the only Kenyan president. He is only surviving one in this picture. The others, they are already deceased. Guys, it's only the other day that we lost General CDF Ogola. You see, this is the time when Iranian president visited President William Samoei Ruto at State House. So the one you are seeing behind President of Iran, he is the bodyguard. As we speak, he is no more. As we speak, Ibrahim Rais is no more. Guys, guess what? Some of the Kenyans, they are talking much. Wakenya munaongea sana. Mpaka mimi mwenyewe naogopa. Wacheni niwaambie, guys. Uko President Ibrahim Rais alikuwa ametoka kulodge kulodge project ingine ya damu huko. Ndio apate hiyo nini ajali. Guys, imagine vile nasikianga Iran kuna pesa, mimi sijui. Imagine president alipotea for good 16 hours. Guys, akitresiwa aonekani. Imagine Turkey, kama mnajua Turkey ama Turkey. My Saudi boss used to call it Turkey. So guys, Turkey ndio walipeana nini drones akuje kutafutwa nazo. I was shocked. Yani president anapotea, Iran hakuna kitu yenye inaweza mtrace. I was totally shocked. Nikajiuliza, hata Kashagwa alikuwa amepotea 4 days, kwani iko nini? Lakini guys, amini usiamini, kulikuwa na fog. Nimesema kulikuwa na fog, ndio maana I don't know kama hiyo ndio ilicause the ajali, I don't know. Lakini guys, hapa imebidi niongee Kiswahili kwa sababu Wakenya wameharibu. Imagine hata Wakenya wengine. Guys, unaona yenye imeua Iranian president ambaye ni Ibrahim Rais is the same yenye iliua General CDF ambaye ni Ogola. Juzi tu simumeona ati plane crash. The same plane crash. Ajali tu ya ndege, imagine. Na hiyo ndege ilikuwa, I think, imetolewa tu nini US. Na bado yenye ilikuwa imeua nani Ogola, ilikuwa imetolewa tu US. Ni juzi tu tumeona Gachagua Rigathi akiambiwa asipande hiyo ndege. Kumbe kulikuwa na vitu zilikuwa zinaendelea. Sasa Wakenya, nyinyi mnafikiria aje? Wacheni niwaambie, mpaka Wakenya unaona wakisema uwe na maombi yetu itasikika lini. I wish ingekuwa ni huku kwetu Kenya, sijui nini. Alafu sasa people Wakenya wana judge prezo wetu kwa sababu yeye ndio ako survive, yeye ndio ana survive sasa kwa hiyo picha. Mimi I don't like about kuongelelea hii maneno ya politics, lakini leo jana nilijaribu tu niongee hii maneno lakini ikanishinda, imagine. Hiyo ni tamu, hiyo video ni tamu sana. Ni tamu kuona guys comments za Wakenya vile zinamwagika huko. Wakenya kwani ampendi prezi wenu?
na vile ametenga mamilioni ya kusaidia mama waboga na wabodaboda saa hii amepandisha. Unajua guys, I've come to realize something. Munaona hii tax yenye mimenini tumeongezewa kumbe prezo wenu ndio anatumia ku hire plane ndio aende, ndio anatumia kuwaya nini machopa za ku travel US, sijui Germany. We, I was totally shocked. We, wa Kenya. Lakini wa Kenya, hebu tuambiane ukweli. Hii picha imekufundisha nini? Hata kama ni mipango ya Mungu yawa. Hata kama ni mipango ya Mungu, saa zingine munaongea, munajifunga. Unakumbuka, hey, sipendi politics guys, I don't at all. Wacheni turudi tu kwa hii mambo ingine yetu. Mimi kama kuna kitu naogopa ni politics. Lakini wa Kenya. Imagine president wa Iranian alikuja tu aka visit nani kwa State House, president wenu William Samoei Ruto. Wakaafana katembezwa huku, hizi picha zenye mnaona hapa alitembezwa kila mahali. We, hata president wenu wametuma ati my condolences to the family. We, wa Kenya, ni kubaya ni kumoto. Sahi ni kufinish kumalu. Unakataa kufanya hivi, wana kufinish kumalu. Pastor Ezekiel na yeye amesema kuna mu politician mkubwa sana ambaye ako karibu kukufa, ni kufinish kumalu. Ni nani huyo president? Ni nani huyo politician mwenye anaenda? Muliona vile watu waliriatia hiyo post ya Pastor Ezekiel. Watu wameshangilia, watu wameenda huko, wametaja jina. Wakenya. Wakenya wameamua ni kufinish kumalu. Kanyaga shigo. Kwani iko nini kanyaga shigo? Lakini guys, acheni niwaambie. President wenu wako hapo. Afanye vile anataka, awafinye shingo. Mnaona vile anawafinya shingo? Na bado hatujamaliza hata 3 years. Atufinye shingo na bado tena akatalia aseme nimechaguliwa. Kama alitumia tu pesa, mnasema alitumia tu pesa. Mujua atatumia tu pesa tena. Kwani iko nini? Ata rule for 10 good years. Atachukua mali ya watu. Unaona saa hivi la watu analia. Kwani iko nini? Everyone in Kenya has a freedom of speech. Tuambiane nene tu kweli. Watu Mavoko walibomolewa. Kwanza kama kuna kitu inaniumanga ni vile watu Mavoko walibomolewa manyumba zao. Mashamba zikanyakuliwa. Saa hii ndio hiyo Naivasha tena wanalia. Manyumba zimebomolewa, mashamba zimenyakuliwa. Lakini guys, hata kama ni mashamba zinanyakuliwa, mbona zinanyakuliwa kwa Wakamba na Wakikuyu? Simuende munyakue huko kwa Wakale na Wamasai. Kwani iko nini? Ni kufinish kumalu na bado hata miaka 3 ijaisha. Yawa, Mr. Nani. Umetupeleka na speed ingine manze. Hata ujali huyu mama waboga, amelia kweli kweli. Mama waboga ni mama ako na amelia kabisa. Angalia huyu kijana wako wa bodaboda, after ulimudanganya na hizo mamilioni zenye ulikuwa unatenga mamilioni na wewe. Sasa hii ni shida gani? Saa hii umepandisha nini? Ati ulikuwa unasema ati serikali ya bottom up nini, na vile umekanyaga shigo za watu? Saa hii unawakanyaga tu kuwakanyaga. Munaenda munabomoa manyumba kama ile nyumba nilikuwa nasikia huko Embakasi, sijui na huko Mukuru kwa Ruben. Mulienda mkabomoa kijana akiwa ndani. Munaambiwa tu kijana ako ndani. Imagine mtu ako na sickle cell anemia. Munaambiwa kuna mtu ako ndani. Yaani munabomoa ukuta. Mtoto anaangukiwa na manyumba. Mtoto mdogo anawaambia my brother ako hapo kwa nyumba na ni mgonjwa. Wacheni atoke. Amutaki. Serikali ya Ruto jamani. Ruto utamaliza watu. Kwani ni siri? Utamaliza watu na njaa.
Tupeleke na slow motion. Vitu umepandisha, umepandisha, umepandisha. Wakenya wenye wako majuu umesema watakuwa wanalipa tax. Je, unajua kwamba huwa wanakatwa tax huko? Anyway guys, wacheni tumalizia hapa. We, my sincere condolences to the family of Ibrahim Rais, the Iranian president. Bye bye guys. Let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Guys, please like this video and don't just subscribe. Subscribe and turn on the notification bell. Oh my God. Hey.